Ni ishara ya kamete ya buge gyo giterimwe na wadoldol geshigo ineke obuge kia la ikipi ya rogogo. Ndiri ya riuma na itanyari ya kumenya haria mufago wa ogiterio kinyete. Kuna gekineke mwge ishigo ili ya ikoreto igo meirone weishi wa mahiyo na ajiranine. Hedegi karogi ikikiri ya gitogoretio na mwikariri gitu wa kameteno Gabriel Ole Tongoyo. Na mobuge wa geshigo geke Sara Korere. Ndiri karina ene oretio guikirira waki wa farafaraje kageshigo inigeke. Udurio gita idhiriri ya kuhothi ya mihango ya gukinyera ishi ya mahiyo. Ariaka igimata kinyere kagane ho geshi ya ogiteri. Hathi ya sehemu hizi ambaye ziliashwa nyuma kwa miaka iliyopita iweze kupewa special consideration ili tuweze pia kupiga hatua na kutembea na Wakenya wengine. Kuligana na ikari mahida maigia ishi ya mahiyo ni mahotaka guwethara na ajira hodho. Kuna garishi ya maafitha foridhiti hotaka gutuweka ni ishi kwa inaimwe ni odo wago dhoka kwa farafara. Barabara itengenezwe security roads. Natoka pande ya Nadumoro mpaka Sieku mpaka Peleta. Ikifika mahali naitwa Boibor. Hiyo hawa ndio tulikuwa tunasema hiyo ingekuwa mzuri kwa ili tuweze kukabiliana na hawa majangili. Na kuona igia ikarini ya marutoro lirwa shikaro ineshia umotito inu wa Mukogodo. Niguo kuhemweke mugururi wa maafitha foridhi. Rewa ikari ya ni mahoete guwete kiriogo shokereli ya shikaro ineshia o. Rewumaki uga metorele ya one ya rugamire. Tunajua ya kwamba area hii tumekuwa na visa ya bandandri. Na tumeripetua ya kwamba majority ya hii watu wanaiba ng'ombe wanayaficha katika hiyo kimusitu. Meona kwamba kumekuwa na uharibifu mkubwa sana wa msitu na wale wajambazi ambaye wamekita kambi katika msitu hii. Lakini kwa sasa tunataka kuomba serikali kwamba wahakikishe wale wenyeji ambaye ni wakaaji wa msitu hali yao ya maisha na vile wanaishi isije ikakatizwa kwa sababu ya operesheni. Unakuri ugo bara ya kuhona na wishi wa mahiyo negwe teto kukoro ya gashirete. Ndiyo ministre ya ugiteri wa dhine kiori ya gotigiri lago tire muikari. Washo kire lago ikara na hao wa gitigiri lago dharikiru. Tangu operation ya North Rift ilipo anza. There is a lot of good success that has been reported. Mambo ya wizi ya ngombe na waribivu ya mali imeweza kuenda chini. Na tunashukuru waziri ameweza kutembea na kuwa katika hali area hii kwa mara mingi. Niguo kurehe dhai wa agotura county commissioner wala ikipi ya Joseph Kanyere. Ni ikiti hiyo ya kurehe ikari ya matari maso kie mishiga. Area marina ya mugaru na wadhogwe kaugwe tauri ya kwa gireire. Hadini ya Kameme TV, retura kwa ni Bataru wa Mwagi.